vitu zingine. Sandraka. Eh, habari mbovu ni nini? Kazi ya kuisa. Yes, niambie baba. Ya ndura long bwana. Ndura long, oh mandura long mabati. Eh, mabati bwana. Kwani hata unajenga? 07 070. Maswali mingi. 07 070 120 520 590. Eh, bas. Ulisema wanadeliver country wide. Wanadeliver kila mahali mabati yao ile box profile. Ulisema mako wako na ina itango fast style hii imekunjuka hivi. Ndura long fast style wako nayo. Ala mzuri ni wapi umetoka na haraka hivi bwana? Eh, Kagwema. Ndio hiyo namba nimekutumia bwana, waitiza bwana. Hiyo mjengo nataka ikuwe imemalizika in the next 3 days ukuwe umepaka hiyo mabati. This man. Piga onda wakuletea kesho. Mwambie wanaleta free. Na ni free bwana. Ni free kabisa. Na hapo mahali nilikwambia nyumba ya watoto uhakikisho umeweka vizuri. Sitaki kuona mami ya nyamanya hapo. Amuno too much. Na hiyo zirambu nilikwambia uipiga vizuri bwana. Sawa. Unajua? Kwanza nikwambie unajua mambo ni mingi. Eh. Mambo ni mingi sana Sandraka. Na iko koto unatumia ama namna gani? Ah, nilijenga. Unataka kustone? Ikambaki sasa nataka ni stone hapa kidogo nikifikiria vile nitafanya. Ah, sasa uwezi. Uko na kamjengo pia? Kwanza mambo mingi bwana. Eh? Kuna sunguli itanji mbogi. Kama hii sasa ya kujenga. Kuna sunguli itanji mbogi. Mzuri wacha nikwambie. Hiyo kitu nitaenda kukuonesha, nitaenda kukuonesha matokeo. Results. Yes. Unaona? Yeah. Nikunje na report form. Haina shida. Yeah. Yes. Bas. Wewe mboa. Sasa huyo unajua nilipatia kazi contractor. Uh-huh. Sasa nataka contractor akienda hapo hivyo aitise hizo mabati kwa sababu nilikuwa ni mabati za Ndura Long na zile box profile ama Vastyle. Sote zinaletwa na analeta. Alafu ukitaka pia kutolea mabati ambayo ni 6.5 meters long. Wakwandi na ngatas. Wako na ngatas. Ngatas. Ngatas kila kitu. Eh. Which wash and cup of tea. Kagwema. Waambie waleta hadi hizo ngata, hakuna manji atinataka ikuwe inapotelelea. Mimi sitakuwa nalipia manji kila wakati kukiwa na kunanyesha. No mama guru. Ndio. Waitize mpaka pima hizo ngata zote na tulisema usiitize mabati ya kukatakatwa. Yes. Hao watu niliambiwa na Sandraka unaitiza na measurements wanakuletea ikiwa imekatwa already. Mpaka mita 6.5 kwenda upana. Yeah. Yes. Tiagase. Si umesikia? Mm. Nikunje nipate mistake uone. Kagoma ni ule contractor ule mmoja, huyo atafanya. Akiwapigia, alafu ukiwapigia simu, wanaleta tu hapo ni try and test and approve. Unajua hata alikuwa amekaa, ni vita alikuwa na mjengo mwingine hapo. Alikuwa amekaa sana mbeka kamera tunjaonana. Unajua, mimi unajua natembea tembea. Alikuja akapandisa haraka haraka. Eh, huyo naye anapandisa haraka ikasimama. Mabati ngonja. Ngonja. Niko na prank. Niko napendiwa mabati ambaye ni Ndura Long mabati. Sasa ndio nimekunja haraka haraka kwa sababu alikuwa ananiambia anataka by 3 days tukuwe tumemaliza amefanya finishing. Factory ya Ndura Long, Ndura Long mabati ni ile kubwa iko pale Isiolo Airport Road. Ukienda pale upige hata onda yako. Hata ukitaka mabati 1100 haraka haraka sina torono unaletoa. Wako na kiroli, wako na trailer, wako na Irax, wanakuletea mabati. Unajua mimi nilikuwa nimemwachia pesa yote. Sasa mimi hata kile kitu nimemuone sana tu nilimwambia mimi nitakupa peleka Ndura Long ujue mambo iko namna gani. Yes. Na kutafutia namba unjipeleke huko na measurements zako, mimi si kufanya mahesabu, unjue vile nyumba itamalizika. Hata utake rangi gani hiyo na rangi sinakunja rangi mzuri mzuri, sample box profile, safari style, yani hadi ukileta wageni kwako ninaweka sangreen. Alafu ukileta wageni kwako waangalie tu nyumba yako hivi, wanasema this is the Ninga, this is it, you are my king. Wanaona mzuri alisimamia, wanaona the emperor, the conqueror, the champion, the lion is here because of Ndura Long mabati. Mabati inakaa kitu mzuri. Yes. Outstanding. Hebu tuende nikuonyeshe ile yangu niliweka uone. Wanaona wewe unajenga hata utuambie bwana. Unajua vile umenipea morale.